Mheshimiwa. Shikamo. Marahaba, jambo. Kwema. Salama kabisa, hali shwari. Kwanza mimi naomba tuongee tu, na hili ni kati yangu mimi na wewe. Hatuna kamera wala nini. Tuliona juzi bana ulikuwa unateta jambo na Mheshimiwa Rais. Vipi, kuna kitu gani kinaendelea au labda kuna vitu ambavyo umeahidiwa vile vitatu? Kimsingi tuseme kwamba sisi ni mihimili. Wewe na nani? Kwa hiyo mihimili mimi ni Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo zamani wewe bado ni mhimili? Ndio. Wewe sio muhimili bwana, usinipige gamba. Mimi ni muhimili mstaafu. Eh? Muhimili mstaafu. Muhimili mstaafu. Kijana. Pale sasa mheshimiwa wewe usinipige gamba. Wewe pale ukwenda kama muhimili, ulienda labda kama mbunge na Mheshimiwa Rais basi. Muhimili wewe muhimili. Wewe sio muhimili tena mheshimiwa. Chafua sana kijana. Wewe sio muhimili. Alafu vipi sasa, tuachane na hilo. Tuachane na hilo. Ukienda bungeni. Ushaenda kwanza siti ya nyuma kule, maana sasa hivi ukai mbele kumbuka. Na kuna kaa kule nyuma na kampani yake itakuwa kina nani? Labda wakina kibajaji au watakuwa wale wanao 19 wale wa Chadoma. Ni swali gani unaniuliza hilo? Eh? Swali gani unaniuliza? Ni swali gani unaniuliza mimi? Sinauliza tu labda yani tunazungumza mheshimiwa. Unauliza swali la kipuzi ambalo halina mantiki, ambalo hata raia akiona anaona kabisa hapa kuna hujuma zinafanyika. Kuna raia atakayeona, nimesema tunazungumza kati yangu mimi na wewe. Kama tunazungumza kati yangu mimi na wewe, sasa ngoja na mimi nizungumze kati yangu mimi na wewe. Mba. Tena kijana, jiangalie. Shenzi kabisa. Nishaikuwa mirembe karibia miezi mitatu. Unazungumza nini hapa? Ujinga tu hapa. Acha ujinga, mimi sio muhimili.